Naam, kutoka mtaani Isli hapa jijini Nairobi, palitokea patashika baada ya kijakazi mmoja kudaiwa kuhangaishwa na mwajiri wake, ambapo anadaiwa kwamba alipodai haki yake ya malipo alidungwa kisu na kushambuliwa na mama ambaye ni mwajiri wake. Wakazi waliandamana na msichana huyo kwenda kudai haki kwa msichana huyo, ndipo vita vikazuka baina ya kundi la msichana huyo na lile kundi la mama. Mmoja amekuja na gonga na nini na kisu, na anatoa miti anachapa mimi mpaka alale nje mara ngapi? Mara tatu. Hakuna mali ya kulala. Mimi asina baba, sina mama. Mimi sisi watatu tu, brother na sister peke yake ndio iko. Sasa hiyo mama hakuna mami, pukusa mimi nje bila hakuna kitu mimi najua. Hajalipata pesa, hakuna kazi ndio amefanya kwa nyumba yake. Watu wanauliza kwa nini hajamwambia yeye msana kama hataki kazi yako, sienda. Hajamwambia kwa nini anachapa yeye vivi hivi. Hajamwambia hivi, amefukusa nje. Mimi nalala nje mara ngapi? Mara tatu. Hakuna mali ya kula chakula, hakuna mali.